ananiambia friend naenda kubodea after two kishatoka wasingizi kuingia alijaa mara kwa ndio tunaanza climbs. Yeah, I'm telling you, 10 to 15 kilometers to 10 is 90. Okay. But Simba, the worst is behind us. Penye tumetoka ndo mbali. Saizi ya tamanile somi yangu. Una feel eh? Eh. Yeah. Nimekuwa ikiziangalia from behind nasema hizi tayari hazikai. Hazikai zile unakwanga nazo usual. Yeah. We shall revisit. Same day. Cut your time. Ah, yoni kidogo. Yoni kidogo ka barabara imekuwa kama hii yenye tumetoka nyuma. Yoni kidogo ka barabara iko same na yenye tumetoka hapa nyuma. Not bad. Thank you.
This is a music festival. Welcome to the home of champions. Unajiona? I don't know. Yeah, Kama una jacket, huyo ni wewe.